pesa, fungua kamba, fungua gari, tuende kazi. Wangapi wanasema tuende kazi? Mnakubali tuende kazi? Baba, ukisema right, tutaenda right. Ukisema left, left. Wangapi baba akisema left, tutaenda left? Kwa hivyo sisi kama wajumbe wa ODM Nairobi, tutaka kusema kwamba msimamo wetu ni wa Raila, Amolo, Odinga. Chama ni ODM. Na nikimaliza, kwa sababu tuko waluya watatu hapa, kuna mluya mimi, kuna Sifuna, kuna party leader Oparanya. Sisi waluya, waluya, jamii ya waluya, tuko nyuma ya Raila, Amolo, Odinga na chama ya ODM. Karibu mheshimiwa hapa, mheshimiwa Owino. Asante, Mungu awabariki. Hello. Haya, asanteni sana. Baba Raila Amolo Odinga, familia, viongozi wa kanisa, nimeleta pole zangu na nimepewa nafasi hii niweze kutambulisha wajumbe ambao wamekuja hapa siku ya leo. Na kabla niwatambulishe, mimi nitasema hivi kidogo. Makabolo amekuwa ni mwenyekiti wetu hapa sisi kama watu wa Migori wa chama. Na amesimama imara sana. Baba, niko na maombi. Yule ambaye atapewa kazi hii, atachukua nafasi ya Maka Bongo, awe ni yule mtu amesimama imara kwa chama kama Maka Bongo, sio mtu tu atapewa hiyo kazi baba. So tafadhali uweze kutuangalia. Tena ningetaka kuomba viongozi wetu sana sana wale wanatoka Migori. Kwa sasa ningeomba tushughulikie kufanyia hao wananchi kazi badala ya kupigana, badala ya kuongea vibaya, kwa sababu zile viti ambazo tunasema tunazitaka, tayari Mungu anajua ni kiti gani utakalia. That is kama atakupatia kiti ingine. Kwa sasa ni vizuri tuendelee kushukuru Mungu kwa yale ambaye ametupatia. Kama ametupangia viti zingine, atatupea wakati ukifika. Kwa sasa tufanyie wananchi kazi. Kwa sana ngoja dalawa. Jiadimo hiye nisani wa time jo pain. Haas, marti hata biro biro pange. Otherwise, nataka kuchukua nafasi hii nialike mjumbe wa kwanza wa Migori, mheshimiwa Tomo Dege, kuja useme. Na ningewaomba tafadhali, mjumbe ama yule ambaye atapata nafasi, kwa sababu tuko wengi na muda sio mzuri, tuweze kuongea raka raka ndio tupatie viongozi hao wageni wetu nafasi waweze kuongea. Karibu mheshimiwa. Yo Migori untie. Neja komarwa Raila Amolo Odinga. Mapati lida marwa mawito jakoma Migori. Neklaji mose kowa maber mwagika mwagike ni. Iye na ago akel mos marjo nyatike ne family mar Makabongo. Wan kaka jo Migori nyo wan gija komutegno niluongo ni Makabongo makoro nindo kaka wuno ni. Omiari oragi Walter Owino. Kawa wacho ni nga mabiro kao komar Makabongo ya kawakugwa go kogno. Waol gi yero jotelo makiny leto chako keto gi ngweche barabara. Wadwaro jotelo mako yero to bede kom mok tetni. Ok ya kom ngambi yero kawuono ni jatelo kogi kiny to sewe chama vika machielo. Omiado akua au kaka jo ODM Migori County. Ni wang ni wago uruji toch kikwa yero jok mangyewu yot. Wangyewu jok wale yero jok manyalo rito party, manyalo siro Raila Amolo Odinga, manyalo miyo Migori bede happy. Ne governor marwa adwa wacho nyim jo Migori ka ni udwa chung kodi mutegno ka jo Migori ket bangi tine jo Migori ka kamano ero uru kamano. Asante sana mheshimiwa Peter Masara, karibu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. RUTO Paki, in a special way, I want to raise the name of the Lord above all names because of my friend and a member of CMA, the late Philip Odero Makabongo. We'll miss Makabongo because he's a living example of those who can be trusted.
makabongo nen jalno minyalo kwayo midhigo wuoth.